Mimi nawauliza wa Kenya ndugu zangu, hatuna nchi mbadala. We do not have a spare country. This is our country. We must be patriots. We must defend our country. We must work for Kenya. Unajua watu wengi wakimuona mtu kama huyu guru, mtu ametoa pesa zake, ameweka imani katika taifa letu la Kenya, huyu tunamkashifu. Watu ambao hawachangii mahali popote. You know, sometimes when we have patriots, the people who believe in Kenya, who want to invest in our country, who want to help us build our nation, such people, we sabotage them and we profile them as enemies. Yet, the people who don't believe in this country, the people who sabotage our country, the people who do not want to invest anything in Kenya, we glorify them as if they were anything. Niliona hata watu wengine wanajaribu ku glorify ati airport imesimamishwa. Sasa wale wamesimamisha ujenzi wa airport ni mashujaa. Mashujaa wa kufanya kitu gani? Airport pale iko kwa runway. Airport inafuja. Iko kwa tent. Inchi zingine wanajenga airport zao. Yetu hapa Kenya ni sijui ni aina gani. Alafu kuna watu wanaongea hapo, oh, tumeshinda sana, sasa tumesimamisha kujenga airport. What gain do you make, do you get when you stop the building of an airport in your country? Huna mpango mbadala, you have no ideas of how to build any airport. You have no clue how it is going to build. Wale wanapinga airport, hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa. Anyway, lakini ndio hivyo. Lakini mimi nataka niwahakikishie, airport mpya tutajenga. We are going to build a new airport in Kenya. We may have stopped Adani from doing it. I was confident that he was going to build our airport and he was going to do a good job. But because of the law that bars us from engaging with people who have cases, we stopped it. But that does not mean we are not going to build the airport. We are going to build the airport. We are going to get a new framework. We are going to work with people who believe in this country to build a new airport for us, because that is how the future is going to look like. And we are going to do all the other things. The naysayers, the people who sabotage Kenya, the people who hate our country, the people who don't believe in Kenya will not succeed. We are going to change this country because we believe in it, and we are going to do it because that is the right thing to do. Kwa hivyo, tutashirikiana pamoja, tutafanya kazi pamoja, na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Kenya, hii inchi, kwa mapenzi ya Mungu, tutaibadilisha. Na itakuwa ni mahali ambapo sote tutajivunia.